matuko haya mbuya ni unpredictable. Ni madega iwe ilungu yanata. Kilando na ukulia. Andu mazi mabande leula uto na kuikika kutena mbuya mbingi. Tuambie na nuni. Andu lama na bandie ndoko. Nizi ambie kumea. In the next 2 weeks, with my own, Kuno Lazima take a balance, you see, no, Mbuani and becoming very unpredictable. Kilano was in Madina Lameon and my 20 mile or mono. Only now, we're trying to get Leu, Kumakwa National Government, na Netungia, and Timua, or Mobiano, Kidia, to Nazanjesti, Kau Leu and Bodima Schoolun. You can say they are in it to attend the Siana, Siduna Sanazana Pila, Sigua Mutian. Kilando na kuripot ni kana kilomita ba skulu tena ikuata leu, nuno na mani ba skulu si akalanzoni, kima kiu kalanzoni, tuambie na bondo ni kalanzoni ni na isini ni ilist, ni kana na mani mama ndiye leu, nuno disi manali lokuata leu, ni kitumishao, na kada ba skulu idengo idona tiwe tina, ilist ni kumienda within the course of the week, kila kinge si ana situ si ndiye na kuwe manisi mtiani. Nienda kuzi which success na wengine na nini yana alimu mako tayari yomianisia nondo ni tayende na usukuma na amano ma CDF na ambassadors wewe zaidi ni mar kibichia na school wewe ina nukamano kana wewe zaidi ni improvement ya kisomo ni yata diibo.